شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة وهو اللطيف الخبير وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارنا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه تسليما مزيدا وبعد الحمد لله تنشكروا الله سبحانه وتعالى تنبوكوتانا تكسبريا كسمامشا صلاة مهمو صلاة الظهر كجماعة بإذن الله تبارك وتعالى ناكو tunakuwa na, eh, na kumbusho fupi ya kukumbushana mawili matatu kabla ya kuingia katika swala na insha allahu taala kumbusho letu la leo tutakumbushana mambo masita ambayo ametukumbusha moja katika mashekh wetu rahimahullahu tabaraka wa taala kuhusiana na mwezi wa shaaban mwezi wa nane katika kalenda ya kiislamu ambayo tutaianza hivi karibuni biidhnillahi tabaraka taala kwa kawaida kama tunavyojua ni kuwa wanadamu wanapokuwa wanatarajia kuwa na msimu fulani au sherehe fulani au mambo fulani muhimu katika siku zijazo basi huwa kuna anticipation huwa kuna matarajio na maandalizi ili kuweza kupokea sherehe hizo au kuweza kufanikisha hayo wanaoyatarajia kuyafanikisha na msimu muhimu ambayo yafaa kusuburiwa kwa hamu na ghamu na yahitaji maandalizi kabambe zaidi kuliko mengine yote ni msimu wa khairi wa mwezi mtukufu wa ramadhan na wema waliotangulia rahimahumllahu tabaraka wa taala walikuwa na special connection walikuwa na maandalizi muhimu hasa katika mwezi wa rajab na mwezi wa Shaaban bali tuambiwa kuwa mwezi wa Shaaban ulikuwa unachukuliwa kama qablia kwa mwezi wa ramadhan tunavyotarajia kusali salatu dhuhur sasa hivi kuna sala za sunna ambazo tuwasali kuna wale tumejaliwa kusali rakaa mbili rakaa nne au zaidi hii ni kablia ni sunna inayoswaliwa kabla ya sala ya adhuhuri vivyo hivyo mwezi wa Shaaban ulikuwa ni mwezi ambao wema waliotangulia rahimahumllahu tabaraka wa taala walikuwa wanaichukulia kwa umuhimu mkubwa na wakifanya mengi katika cibada ambazo walikuwa wakitarajia kuyafanya katika mwezi wa ramadhan na haya wameyasoma kutoka kwa mtume muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye yeye mwenyewe alayhi salatu wassalam imepokewa kuwa alikuwa akifanya mengi katika mwezi wa Shaaban hasa katika asiyam kufunga na alipoulizwa akasema alaihi salatu wassalam ni wakati ambapo watu wengi hughaflika shaaban ni mwezi ambao uko baina ya rajab mwezi mtukufu na ramadan mwezi ambao na utukufu wake pia hasa ikawa watu wengi wanaghaflika na ibada wanarla wanalegeza kamba mtume alaihi wasallam akatuonyesha umuhimu wa kujitahidi katika mwezi wa shaban دمانا عائشة رضي الله تبارك وتعالى عنها أسيما كما تكفونا يكوى سجونا موزي أمباهم تومي ألقوى أكي كثيرشا كفونغا بعد يا موزي ورمضان كما فيل موزي وشعبان فيل فيل موزي وشعبان ولقوى نجلكانا كما شهر القراء موزي و وصومجي قرآن كسباب ويما وليو تانغوليا رحمهم الله تبارك وتعالى kwa kuwa ramadhan ni shahru lquran ramadhan ni mwezi wa quran walikuwa wanaanza kufanya maandalizi yao uhusiano wao na kitabu cha allah subhanahu wa taala kabla ya ramadhan na hasa inapoingia mwezi wa Shaaban basi wanaanza kutenga muda muwafaka ambao utawafanya wao itakapoingia ramadhan tayari wana uzoefu na tayari wametenga muda wa kutosha نا الله سبحانه وتعالى إكاوات ونجبدش كتك عبادة هيزي أنباز وزت رجيو كفنكتك رمضان قبل يا رمضان. ابن عثيمين رحمه الله تبارك وتعالى. أمي عندك رسالة فوبي. ست نقاط عن شهر شعبان. ست نقاط مهمة في شهر شعبان. nukta sita muhimu kuhusiana na mwezi wa Shaaban tuyapitie kabla ya swala insha allahu tabaraka taala ili tuweze kukumbushana sote kwa pamoja na nukta hizi ziko katika njia ya maswali na majibu na swali la kwanza asema hal yatamayazu shaban bisiyamin duna ghayrihi min alshuhur je mwezi wa shaban umepatiwa mwiza imepatiwa يعني صوم كتكاموازي وشعبان إما إنا وموهيم أو إنا جامبو أمبو لوكامبا لو بلقو موهيمو زايد كلكو كتكاميازي من غيني أكاجيبو أكاسيمة نعم نديفو فلقد كان النبي صلى الله عليه وسلم ألكوم تمي محمد صلى الله عليه وسلم يكثر من الصيام فيه حتى كان يصومه إلا قليلا تمي عليه الصلاة والسلام الكو اكثي الكثيره يفूंगा في خلال وشعبان مبكا الكو انا فंगा تقريبا ميزه مزيما اسبكو تو ما وعلى هذا من السنه ان يكثر الانسان الصيام في شهر شعبان اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم فله يتكون نيامو لا بوساره مسلمه الذي ماجلي وعزيمه وعافيه aweze kukithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban kujiigiza kwa mtume muhaa sw jambo la pili siyamu yaumnisfi min Shaaban kufunga siku ya katikati ya shaaban. na Sheikh asema siyamu nisfi shaban bikhususi mtu kusubiri mpaka nisfu Shaaban akatengea siku hiyo kuwa ndio siku ya kufunga katika mwezi huu أسمى وردت فيه أحاديث ضعيفة لا تصح عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا يعمل بها كنا حديث أحاديث ينبازوا زميبوكي وكو سيادة نصف شعبان لكن أسمى حديثه نوالا ضعيف نولا مسلم حفايك زيبا أمهيم كسباب لم يثبت لأن كل شيء t inh la yjuzu lilinsani an ytعabad bihi llah kwasababu chochote ambacho kwamba hakijasihi kutoka kwa rasul س basi hatufai sisi kuyatumia katika عibada wعla hda kwa hivyo fala ysamu yum nصfi min shban bkususi mtu asisubirie tu ile siku ya nصf shaban ndio akasema kuwa leo ni nisfu shaban tukafunga la jitahidi katika saum katika mwezi wa shaaban kuanzia mwanzo katika masiku ambayo utajaliwa biidhni llahi taala jambo la tatu asema fadlu lailat nisfi min shaban umuhimu wa usiku wa nisfu shaaban vivyo hivyo shekh asema kuna baadhi ya ahadith ambazo kwamba zimepokewa lakini hadithi hizi kulingamana na shekh bn uthaimen rahimahu llahu tabaraka wataala ni dhaifa na muislamu anafaa kujitahidi katika cibada katika usiku zote za shaban usiku ambazo kwamba atajaliwa yeye kuweza kuamka kuweza kuswali kuweza kufanya duaa kuweza kufanya cibada jitahidi katika usiku zozote ambazo kwamba utajaliwa لكن سسوبيري وكاسما ليله النصف من شعبان وكا تنجا عباده او قيام كما نفصيما الشيخ رحمه الله تبارك وتعالى. فيلا فيلا ميانغوني مو نقطه ان بازو تكون بوش الشيخ القضاء في ليله النصف من شعبان. ياكوى مامبو يا موكم زيما kupangwa mipangilio qadar ya mwaka kupangiliwa katika usiku wa nisfu shaban hili pia halina dalili bali dalili zote zaonyesha ya kuwa mipangilio haya hufanyika katika usiku wa lailatul lqadr alivyosema allah subhanahu wataala inna anzalnahu fi qadr. inna anzalnahu fi lailatin mubaraka usiku huu unaokusudiwa ni usiku wa cheo usiku wa Lailatul Qadr ambayo kama tunavyojua iko katika kumi la misho la mwezi mtukufu wa ramadhan na jambo lingine asema shekh sanu ltaami yaum nisf min sha'ban yakuwa watu kutengeza chakula mahsusi kama vile tamtamu sherbet au mtu akapika kwa sababu ya kuitunza au kuienzi ile siku ya nisfu Shaaban na kushea yale aliyopika na majirani zake na kuinvite wageni uh, haya pia ni katika mambo ambayo hayana dalili katika kuhusiana na usiku huu au siku hii ya, ya nisfu shaban kwa hivyo khulasatu lqauli wa zubudatu ni kuwa mwezi wa Shaaban ni katika au ni muda muhimu ambayo mwislamu akijaliwa kufika afaa yeye kufanya maandalizi yake ya mwezi mtukufu wa ramadhan akaongeza kiwango chake cha usomaji quran akaongeza masiku ambayo afunga katika mwezi wake akaongeza juhudi zake katika swala za usiku ili aanze kupata mazoezi kabla ya mwezi wa ramadhan akajibidisha katika duaa akamwomba allah subhanahu wa taala amfikishe ramadhan na amjalie kuwa ni miongoni wa wale ambao ni wenye kufaidika na mwezi wa wa ila jambo lolote ambalo kwamba haz, halijathibiti halijasihi kutoka kwa rasul sallallahu wa alaihi wasallam ni vyema muislamu ajiweke mbali nalo wa hadi هدي محمد صلى الله عليه وسلم ونسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا بما فيه خيري الدنيا والآخرة، اللهم أرنا الحق حقاً وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلاً وارزقنا اجتنابه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيراً.